mambo mingi leo, tuna haja kuombea mtoto pia tuko na haja ya Holy Communion, nasema tusukuru Mungu basi. Heavenly Father, thank you for the money we give unto you. So this money is which you advance your work in this area. So we, you know, the work part and they have different needs. They must fulfill those needs, but they didn't forget about you. They come with this money to worship you. This is a sign of worship. Bless those who give this money and those who are unable to provide, so you may open a window for them so they may give on the future, which you call us to advance your gospel. Thank you for blessing. Hallelujah. Bless. Continue to bless the great, enlarge their territory like we enlarge Japan's territory. Thank you for hearing our prayer, sanctify, clean everything because we belong to you. This man is for example. Thank you for everything. Do so. We worship you, give you glory in Jesus' name. Amen. Amen. And praise God. Amen. God has you way. Amen. Unaweza kuwa kutoka nchi yote kuja Amerika, lakini hakuna hata siku moja kama hujazaliwa hapa Amerika hautakuwa rais. Inamaanisha kwamba wanajua kwamba mwenyewe wanaozaliwa hapo anakomana na filosofia hapa. We believe that those who grow like Daniel, tunaangalia there are a lot of people forget their name, so like Naomi, like Madison, wanakomana kwa geology yetu, isi gani Mungu ataendelea kutumikisha kuendelesha hii kazi ya hapa. Basi furaha yetu ni kwamba kubariki mtoto ya Pastor Katiba na mama Alida, kuona kwamba acha nilete story kidogo before tuniwakaribisha hapa. Najua kama nilikuwa mpya kwa hii Texas Fort Worth area, wakati iliyofika tulikuwa na Mzee Daniel, tulikuwa natembelea kanisa ilipitia challenge mbalimbali. So ilikuwa njia moja kujua jinsi gani tuende kusurvive Ukristo wa Kristo. Siku moja akasema kwamba acha kwa tuende angalia nyumba kwa huyu mama Alida, alikuwa anakaa pale kwa ladera, tukatembelea kwake. Hatukumpata kwa bahati mbaya, alikuwa kwa shughuli na tukapata Kristel. Alafu Kristel alikuwa pale kukaribisha kweli. Azimini baba nikasikia Kristel iko pale, lakini akasema baba ni baba Kampala. Nikasikia uchungu nilionaga foto. Mama Alida, hii foto bado iko hiyo kuta hiyo? Iko? Yes, ya foto tatu nikaangalia. Sikuwa najua Pastor Justin, lakini nikaangalia kasi hii ndio bwana yuko Kampala, yuko evangelist. Kwasi Mungu alifanya bidii yake kuona kwamba papa alikuja. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So papa alipokuja hiyo wakati walikuwa na Feva alikuwa hii pekee, baba alikuwa kwa Kampala, so hard, but we thank God to provide all his way. Papa akakuwa nasi hapa. Sasa wao wakakuwa size 4 na kuona leo hiyo wanakuwa size 5. Bwana asifiwe. Basi mchungaji Jasi na mama Alida kuja mbele. Such are these.
Truly, I tell you, whoever does not receive the kingdom of God like a little child will never enter. After taking them in his arm, he laid his hand on them and he blessed them. Pastor Joseph Somea, Swahili. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona, alichukizwa sana. Akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yoyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Amen. Yes, Yesu alikuwa leo hiyo kwa asubuhi, nilijua kwamba nitakuja kuomba ajili ya mtoto wetu. Ili meditate a lot of stuff for God here. Nika meditate kuhusu jinsi gani watoto wanakuwa kuleta watoto kwa Yesu Kristo. Nikakumbuka vile hali ya jinsi inaendelea kukua. Kama vile GCL kweli atu, nika meditate kuhusu kwa nini atubatize watoto wadogo. So watoto wadogo wako wa innocent, hawa na hatia yoyote. Ni watoto, ni wa Mungu. So anything mzazi anaweza kufanyia mtoto itakuwa ni vile vile tu. So wakati mtoto anafika 18, mtoto anachukua tu yeye mwenyewe kuendelesha mambo yake. Lakini mzazi mzuri ni kula anaendelea kuonesha njia Yesu Kristo kwa mtoto. Bwana asifiwe. Amen. Atendelea kuendelea ndani kanisa usiku na mchana kumgalia yeye, kama tunaendelea kukaa kwa teknolojia, ana monitor screen ya mtoto. Mtoto anaochi nini? Anaochi kitu mzuri, anaochi kitu mbaya, anafanya nini kule? Anakimbia anacheza na watu aina gani? Hayo ndio ana monitor mtoto. Kwa sababu gani? Lengo ya mimi mzazi ni kuongoza mtoto wake siku moja aweze kukiri Yesu kwa mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe. Na pia mtoto huyu kupata Yesu kwa mwokozi wa maisha yake, na pia huyu mzazi kwa nyumba anapoendelea kulea mtoto sio kama mzazi yangu ni Mkristo. Anaona mzazi vipi ana behavior. Ndio mtoto asema, "Oh, wakati anakufa kwa tatizo kama, kweli mzazi yangu anapeleka kanisa, lakini hali ya baba yangu jinsi kuishi na hali ya wazazi wengine hata kwa shule, ataona kuna tofauti kubwa sana. Sababu gani? Huyu mzazi anamhubiri mtoto kwa nyumba, baadaye nje tu wakati Roho Mtakatifu atakuja, tarehe ilikuwa deja prepare namna gani mambo itakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Najua kwa mtoto huyu tulimwombea tayari, tena baba yake ni mchungaji na sisi tunakuja tu kuwakilisha zile tunaendelea kufanya ofisi ile mambo ndani ya kanisa la Bwana. Haleluya. Angalisi walimwombea kwa nyumba lakini hawakumpeleka bado kwa kanisa. Haleluya. Alafu ni leo ni kumpeleka ndani ya kanisa la Mungu ili namna gani. Kumbuka pia Biblia inatuambia kwamba Samuel alipozaliwa kwamba walimpeleka kwa mkono kuhani ili namna gani waendelee kuomba. Hii ndio ni hali iliyofaa jinsi gani mtoto akuwepo. Basi bila kuchelewa, good boy. Boy na kucha. Tunashukuru Mungu kutupatia wisdom. Wisdom ni mtina mtoto tayari. Bwana asifiwe. Amen. Tuko na wisdom katiba. Tunashukuru ya kumpeleka tena kanisa. Mama Anita na Pastor Justin Peter hapo mbele. Ni hali ya jukwaa kwa. Ejelezo huu pastor, watalea mtoto ndani kinema Mungu. Ombea kile kile Mungu amekuwa mkubwa usiku na mchana. Mama utafanya hivyo hivyo tu. Yes, tuko mimi nasema kama mimi ni manager Samuel na Neema. Mimi sio baba yao. Mungu ananitumia mimi kama vile kuwa mzazi. Lakini mwenye anajua mtoto mzuri ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ile ni property ya Mungu. Yule mu manage Mungu property mtakuwa accountable in future kupeleka orodha na mnagana mlelea hii mtoto. Katika zile hali, basi jinsi mnaamua kwa mtarezi huu mtoto tena imani na kanisa tusimame. Yenye wote kanisa, tunaamua tutaendelea kuomba ajili ya wokovu wa huyu mtoto usiku na mchana. Yeah. Basi kama tutaomba ajili ya wokovu wa huyu mtoto usiku na mchana,
nitaruhusu kanisa yote tuchukue muda kidogo mnyoroshe mkono before niende kukamilisha maombi hiyo tuomba kila mtoto. Thank you.
kweli haiko rahisi. Haiko rahisi wewe utoke mtoto wako. Lakini mimi namshukuru Mungu. Alinisikia haraka haraka, nilikuwa namwambia haraka haraka nipatie mtoto wangu. Na mtoto bila kipimo vyote iliacha kama nambakikisha, akakia nita kusimba akasema ndio kila kitu kiko okay. Nikasikia kumshukuru Mungu sana. Na ndio kile kupanda jinake Art Katipa Wisdom. Sadaka, ma pesa, ma daipa, ma pesa, ma...